Kwa hivyo lazima kanisa na kazi ya Mungu ipewe heshima, na usipoipewa heshima, Mungu mwenyewe anachukua wadhifa na mambo yako inaenda mrama. Mambo ya matibabu imekuwa shida. Mtu ambaye mtu wake anapata ajali, na tunapata siku nyingi, wanakuambia tumeenda hospitali, tumelipa SHA na tumenakamiwa, tafadhali saidia fedha kidogo, tukimbia hospitali private, unatuma kitu, ukifika huko anakuambia tumechelewa, pona mgonjwa wako amefariki.